tunafanya kazi katika offices za environment. Sisi ni walinda mazingira. Yes. Yes. Nilikuwa nimekojea nyinyi. Okay. Sana. Sasa, mnaonaje? Pongezi sana nasikia siku leo ni ndio tunakupuka hiyo maneno yenu ya mnatakasa mnaambia watu kila kitu. Na mimi nimejeka kamua kwa upande yangu. Maneno gani yachukuelewe? Si mambo ya paper bag na higa la kupampa na mkatangaza hii hata hiyo pesa ni msiri sana mimi itaninua. Na siku anajua siku ni leo. Ni nini nimetangazwa kwanza? Hii matangazo ya environment day ya 100k. Mtu ambaye ameweka makaratasi mingi. Okay. Hata mimi nimejaribu nikwisha imeisha. Kokoto iko nyingine? Siko nyingine hapa. Iko nyingine hata tunaweza ongeza kila mahali. Do you know this is a serious offense to have these things here? Right now, we are taking you to our head office. We are going to explain why you have these things here. Head office? Yeah, right now. We are going with you. Going? Me? Greta and oil? Ebu kwanza na huyo mwingine ni nani? Ebu. Ini kijana. Please come over. Get in. Jakata. And keep quiet. Sawa, mimi bado kukata keep quiet. Keep quiet, lakini, please. Nataka mujue. Unataka tujue nini? What? Nataka mujue kwamba. Mulikinipeleka vile unanipeleka? Kasi ni yangu ni deputy ya director yenu. What is his name? Unajua jina yake? Hiyo ni funny. Deputy hii mdogo ya director yenu ni kasi ni yangu. Past kasi. Nikuuliza mzee. Kando na kazi ya kuuza nyama wewe ni comedian. Haya, wewe sema unafikiri mimi nachekesha nani? Okay, deputy. Mimi nacheka na mimi na nyinyi. Huyo deputy wetu anaitwa nani ndo nakuuliza? Nani mwamjui? Tunamjua of course. Wewe unamjua? Miss kasi ni yangu. Mr. Francis Salash. Is he your first cousin? Unafikia kama ni second. Are you sure ni kazini yako mzee? Chukueni mimi mpeleke kwake. Sahi muone. Pelekeni mimi kwake. Kwake kama mnaweza. Francis. Atia sana mimi. Unaamini Kenya nasema? Na jaribu tuongee. Mungekula nyama hapo, tumalize na hii maneno. Ebu try to call, but he is... Unaamini Kenya nasema inaweza kuwa ni ukweli? Unakuwa ukikuja hapa, mnakuja, unapata sana kwenye pepeche. Boss, you're not going to be able to do this.